Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Moja ya swali nalopata mara kwa mara: Dr. Said, mimi nina mtaji fulani, sijui nifanye biashara gani. Au Dr. Said, natamani kuanzisha biashara, sijui nianze wapi. Naomba idea nzuri ya biashara yenye kulipa. Unajua watu wengi wakifikiria kuanzisha biashara, this is the formula ambayo wanatumia. Anakaa chini, anaumiza kichwa, anatafuta idea. Ikisha anapata idea ambayo yeye anaiona ni nzuri sana, ikisha anaanza kuwekeza pesa katika ile idea, aidha kununua bidhaa au kutengeneza labda ofisi, kusajili kampuni. Ikisha baada ya kutumia pesa kiasi fulani, kama ni milioni, milioni mbili, milioni tano, milioni kumi, anaingia sasa kwenye soko, anatafuta wateja. Ikisha anakuja kushangaa kwa nini hakuna mtu anayetaka kununua bidhaa au huduma anayotoa. Kwa hivyo hii ni nightmare, nasema ni ndoto ya kutisha kwa watu wengi, kuwa anaogopa asije akapoteza mamilioni ya pesa ikisha idea yake ikawa haikubaliki kwenye soko. So this is the approach ambayo wengi wetu tumezoea. Lakini approach ambayo mimi na wa advice watu na washauri watu wafanye, usije na idea, okay? Usiwe mjanja. Na msemo wangu nawaambia wanafunzi wangu, usipende kuwa mjanja. Wajanja sio wenye kushinda katika biashara. Wajinga wenye kushinda katika biashara. Kama huamini, angalia wanafunzi walikuwa na faulu ulivyokuwa unasoma shuleni, na angalia wale walikuwa na feli, ikisha angalia anayewin katika maisha ni kina nani. Wengi wao unakuta wale ulikuwa unaona wajinga darasani, wao ndo wanawin. Why wanawin? Kwa sababu wanajijua kuwa wao ni wajinga, kwa hivyo wanakuwa na moyo wa kuenda nje kutafuta majibu ya yale maswali waliokuwa nayo kichwani. Namaanisha nini nikisema hivi? Nachomaanisha ni kuwa badala ya wewe kutafuta idea yako mwenyewe, nenda katika soko, waulize watu wanakutana na changamoto gani. So biashara ni chombo chenye kutatua matatizo ya watu. That is what a business is. Na ukiweza kufanya hivyo ndo unalipwa pesa. That is how you make money. Kwa hivyo matokeo yake unalipwa pesa kwa kutatua matatizo ya watu. Kwa hivyo nenda katika soko, anza kuwahoji watu, mtu mmoja mmoja, hivi unakutana na changamoto gani sana? Ikisha kaa sikiliza. Akikupa jibu, uliza tena. Okay? Kwa hivyo maswali haya waulize. Swali la kwanza, muulize. Ongea sasa hivi, ongea na watu watano hadi kumi, waulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, muulize changamoto kubwa kabisa ambayo inakukereketa sasa hivi ni changamoto gani? Ikisha kaa sikiliza. Kwa hivyo let's say unaongea na mzee ambaye amestaafu, ukamuuliza hilo swali, kwa mbona changamoto ambayo unakutana nayo sasa hivi mwanangu ni naogopa pesa zangu za kiinua mgongo zitaisha haraka na nitaishi maisha ya duni sana. Hiyo ndo jambo ambalo linanikereketa sana. So hivyo hilo swali la kwanza. Swali la pili unamuuliza, kitu gani umejaribu kutatua hilo tatizo au changamoto ulikuwa nayo? Anaweza kukwambia, nimejaribu kufungua kiduka lakini nimekula hasara. Na kila ninayemweka ananiibia pesa zangu. Kwa hivyo kuna vitu amejaribu. Then swali la tatu unamuuliza, je, changamoto hiyo usipoweza kulitatua ilitaleta madhara gani katika maisha yako? Kama akikwambia sio madhara makubwa, unajua hilo sio tatizo kubwa. Lakini akikwambia ili tatizo nisipolitatua nitapata shida moja, mbili, tatu, nne, nitakuwa siwezi kufanya hili, siwezi kufanya lile. Yaani ukiona yani malalamiko yake ni makubwa, ujue changamoto ni kubwa na opportunity yake ni kubwa vile vile. Swali la nne unamuuliza, ungependa kuona matokeo gani? Au ungependa kupata suluhisho gani ili kuondokana na hiyo changamoto? Pengine anaweza kukwambia, ningependa kumiliki kamradi angalau chenye kuniingizia 500,000 kwa mwezi. So hapo ushapata idea anatamani kitu gani. Then swali la tano la mwisho na swali muhimu, je, upo tayari kulipia hilo suluhisho? Na kama upo tayari kulipia hadi shilingi ngapi? Kwa hivyo of course mimi kama mtu atanihakikishia nitaingiza 500,000 kwa mwezi, nipo tayari kabisa. Nipo tayari kumlipa hata 200,000 kunionyesha nani mradi wa kufanya ambao utaniingizia 500,000 kwa mwezi, faida ya 500,000. Mimi nimefurahi kabisa. Okay? Kwa hivyo hapo tayari ushapata idea ya biashara.
ongea na watu tofauti tofauti, waulize maswali kama haya. Kwa hivyo unaweza kaongea labda wanawake wajawazito, changamoto kubwa unakutana nayo ni nini? Atakwambia, atakupa majibu. Ongea na wanafunzi wa chuo, wasikilize changamoto kubwa unakutana nayo ni nini. Ongea na wafanyabiashara wadogo, usikilize changamoto kubwa unazokutana nazo ni nini. Wafanyabiashara wakubwa, matajiri, maskini, ongea na sampuli ya watu tofauti tofauti, then kuna idea ambayo utakuja kuipata itakuvutia mno, na utaona kuwa hii idea naweza kuifanyia kazi na naweza kumsaidia huyu mteja kupata hili suluhisho. Na mambo mengine pengine wewe una taaluma nayo, unaweza kutatua kiurahisi, lakini kwa mtu mwingine ni changamoto kubwa. That is how you come up with business idea. Soko ndo linakupa idea, sio wewe. Wala usiangalie washindani wako wanafanya nini, angalia soko lako linahitaji kitu gani. I hope umeenjoy hii video. Kama utapenda kujifunza zaidi, nimekuandalia video yenye kukufundisha jinsi ya kutumia mtandao wa internet kunasa wateja, ambayo ndani yake nimezungumzia siri tatu unazotakiwa kuzifahamu kuweza kunasa wateja kiurahisi kwenye mtandao wa internet. Kuona hiyo video, nenda katika link ifuatayo onlineprofits.co.tz mkwaju bure, onlineprofits.co.tz mkwaju bure, au bofya link iliyokuwepo katika description. Tutaonana katika video ijayo. Usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kufaidika na video kama hizi. Talk to you soon. Peace.